Yule si mke wa mtu yule? Tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sasa. Alafu sio mke wa mtu tu. Yule ni mke wa mzee Tulia. Mimi naona ulikuwa umekuja tingisha kibiriti. Mimi ndo maliwato mjambere. Sitishiwi mtu mimi. Ongea na mwanao la sivyo. Mimi nakwambia wewe uniezi hata ukenda kwa mganga wewe. I came to give you back your ring. If you can't have me, then no one will. Hemu mtu akungumbia mabao chana naye huyo. Ushaanza kutia mshawasha tayari. Bani. Mtoto sauti kinanda. Yako moto waja topangoni. Hebu acha upumbavu. Ah! Hii kazi niache mimi, nishakwambia hii. I thought you joined me. No thanks, I'm so tired. I prefer staying here. Hata kuniambi nibaki kidogo tufanye yale mambo ya. I've never felt my heart so wrecked like this. You're just a bitch. Someone cheats with no remorse. Like it's all for nothing.